kana kama vile ame choka choka. Hapa ndo kilikuwa chanzo Kapombe kufanywa madhambi. Shiza Kichuya na mguu wake wa kushoto akiweka ule mpira. Mwangalia Kichuya mguu wa kushoto ameuparaza ule mpira. Umeparaza ule mpira kidogo na mlinzi ikampa nafasi Erasto Nyoni akatumbukiza ule mpira kwa kichwa wakati Shishimbi akiweka mpira kama ishara tu bila kumkava.